Sawa mdogo wangu, lakini ndoa sio kitu cha mchezo namna hiyo. Nilikuwa natamani sana siku kama hiyo. Nitamwambia shemeji. Hayo masuala kuwabania wanawake ndani sisi kwetu sheria ipo. Si unajua ile mama. Kuthamini kwa shida na raha. Niko na baba, nitakucheki. Uje geto kama utojali. Jaribu basi kunipata nafasi ndani ya moyo wako. Nafurahi sana kwa kuwa tunaenda kuanza maisha. Nasikia eti Mambavu bwana ametangaza kandoa bwana. Na furaha na machozi, maisha ya upendo na furaha na machozi. Kaka, nimejitahidi niwezavyo kutafuta ile pesa tuliyozungumza. Sasa nimefanikiwa kupata 300,000. Kwa hiyo nahitaji msaada wako ili nifanikiwe. Hivyo naamini kwa kuwa wewe upo kaka Amili, naamini nitafanikisha hilo. Maana nahitaji kuwa na familia yangu kaka. Sawa mdogo wangu, lakini ndoa sio kitu cha mchezo namna hiyo. Ina changamoto nyingi sana. Na kama umechukua uamuzi, maana yake unatakiwa uchukue uamuzi ulio sahihi. Ukibugi tu, na ndoa inahitaji ujasiri usio wa kawaida. Na inahitaji ukakamavu. Sawa kaka, nimekuelewa vizuri, lakini kwa kuwa wewe umeingia kwenye ndoa na mimi nitaendelea kujifunza hapo hapo. Sawa mdogo wangu, kuhusu kwenda huko, ngoja niongee na mzee alafu nitakupatia mrejesho. Sawa kaka, asante sana. Ngoja mimi niende nikaendelee na mishemishe. Aise. Hebu ngoja nimtafute mzee. Nimhusishe swala hili, jue mzee anazungumza nini. Watu waliojipata, wanaoishi vizuri, wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuweka miili yao sawa. Sema ipo siku pia mimi nitafanya mazoezi kama wao. Kwa kuwa wazazi wetu wamekubali tuishi maisha ya ndoa, mimi nakubali mpenzi wangu, mimi naona ni sawa kabisa. Nilikuwa natamani sana siku kama hiyo. Ni kweli my love. Hata mimi nilikuwa natamani sana hiyo siku. Kwa kweli sina kipingamizi. Kwa vile tunakupenda Mambavu. Wow.
Nilikuwa natamani sana nisikie maneno mazuri kutoka kwako. Nashukuru sana kwa upendo wako. Basi tunaweza tukaenda. Sawa mpenzi wangu, twende. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Na kupenda na kuhitaji, na kupenda na kuhitaji. Maishani mwangu wewe ni kila kitu, furaha yangu, machozi yangu, yote huanzia kwako. Nilikumisi sana baby. Sasa hivi natakiwa tutafute sehemu location iliyotulia, tukatulie kwa sababu nimekumisi. Nilikumisi pia mpenzi, na kusikiliza wewe. Poa mpenzi, ndio maana mimi nakupenda. Naomba tuondoke basi. Sawa. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Na kupenda na kuhitaji. Waifu vipi? Umechoka bwana, nataka kupumzika mwenzio. Sawa mke wangu, pumzika, lakini kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze. Unajua kipenzi, nimechoka. Ila sina jinsi, na vitu nikusikiliza. Niambie babangu. Mke wangu, unalioneje swala la mdogo wangu la kutaka kuoa? Unajua ni babe? Ndio. Nisiseme uongo, hilo jambo nimelifurahia sana. Tena mno, natamani hiyo sherehe ifanyike leo au kesho. Maana natamani kutunzwa mwenzio. Na hivi ndo niko mwenyewe. Yaani wewe mke mwenzangu ndo akija sasa. Ai, yaani nitamwambia shemeji. Hayo masuala kuwabania wanawake ndani sisi kwetu sheria ipo. Si unajua ile mango? Si unajua ninavyopenda mama wangu. Kwa kuna mwanamke yoyote atakuja kutuharibia. Nichunge sana kwa Mungu. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Babe, nimeamua kukuleta hapa kwa sababu ili tuende kudumisha mapenzi yetu. Unajua mimi nakupenda, na mapenzi yangu kwako ni kama njiwa. Najua kama unavyofahamu, aliyekukaa peke yake lazima awe na mwenzie. Kumbuka kuwa kwamba mimi nakupenda, na kama nilivyoahidi kuwa wewe nitakujali, nitakuthamini kwa shida na raha. As long as you know that I love you much. Na siko tayari kabisa kukaa pembeni yako. Na kama tukisema kwamba serikali ilete hospitali ya kupima upendo, sidhani kama ugonjwa huo wataukosa kwangu. Lazima kabisa upendo wangu ujae kwako. Na hata kama mizani lazima ivunjike. Unajua I love you, I need you, I persist for you, because you are so beautiful for my eyes. Na mimi ndio maana nakupenda. Mboni za macho yako nikizitazama ndo kabisa mimi Kevin nakwisha. Na ulivyo mrembo sasa, unavyotabasamu, mashallah. Kevin sijakurupuka. Sawa bebe. Asante kwa kunijali. Na mimi nitakuheshimu bebe. Sasa baby, mbona upokee simu? Bebe. Baba wewe anapiga. Sasa jamani, baba anapiga. Msachema kabisa, unashindwa kumpokea simu. Basi naomba nipokee pembeni kidogo. Sawa, mimi nakataaje wakati msachema anapiga. Halo. Hello. Niko na baba, nitakucheki. Maisha ya upendo na furaha na machozi
yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Umeweza kuongea na baba? Nimemaliza kuongea naye. Anasemaje baba? Ananiita, anasema niwahi nyumbani. Haya, mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Kama siku nyingi nitamani sana siku kama ya leo, lakini nashukuru hivyo leo nimeweza kukaa na wewe tufanye vinywaji wote. Hivyo tambua kuwa I love you. Mambo kama baba anasemaje? Sawa basi twende. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda na kuhitaji, nakupenda na kuhitaji maishani mwangu wewe. Mbali na simu. Mambo. Poa, nzima. Nzima, uko poa? Niko poa, penzi, sio wewe. Niko fresh. Uko wapi sasa? Niko nyumbani, penzi. Hivi kuna issue unafanya? Ndio. Sasa nilikuwa naomba baadaye uje ghetto kama utojali. Ngapi? Uje ghetto kama utojali. Gani? Ikipendezwa uje mida saa 10. Nakuma jioni. Ndio. Sawa mpenzi, nitafika. Haya, sawa basi. Bye. Bye. I love you. Love you too, penzi. Asante. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda. Dada Samani, nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe. Sawa, mazungumzo yapi hayo nakusikiliza? Sister, kikweli mimi nimetokea kukupenda sana. Moyo wangu hauhitaji mtu mwingine zaidi yako. Unavutia, mimi na wewe kwanza naona kama vile tunaendana kwa baba na mama. Hivyo, amini nakupenda sana. Sitokuja kukusaliti. Nakupenda sana. Kakaangu, mbona mimi naye mtu ninayempenda naye ananipenda? Mimi nadhani hapo umeshachelewa. Sister, yaani ukisema hivyo kiukweli utafanya moyo wangu uumie sana. Mwenzio nakupenda. Jaribu basi kunipa hata nafasi ndani ya moyo wako. Nakupenda sana. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Basi naomba unipe muda kwenye hili swala. Basi sawa. Naomba basi tubadilishane namba za simu. Namba? Ndio. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Basi sawa, nimeshajidipu kwenye namba yangu kwa utaikuta Discord. Nakuhitaji, nakupenda, nakuhitaji maishani mwangu wewe. Mume wangu mtarajiwa, nafurahi sana kwa kuwa tunaenda kuanza maisha mimi na wewe. Mungu atusaidie sana na pia atutetee sana. Basi inatubidi tumtegemee Mungu tu kwa sababu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Basi twende nikusindikize tu.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za watu wa mjuu. Nikwambia baada ya kucheza, nikwambia nishapewa baada ya mke. kucheza Hamtaki kunielewa. Unaona anapopiga. Mdogo nakusubiri utoke hapo. Twende nikumalizie palipo baki. utapewa game. Shauri yako. Huyu hapa namuweza mimi. Ona sasa. Chezeni haraka, mimi niende hospitali hapo. Panga dogo limeisha. Hapo limeisha hili. Dogo bado. Hapo limeshaisha. Mpaka hatua ya mwisho. Filipo. Hapo Filipo mezingo. Panga mdogo wako limeisha hili. Ili bado mpaka hatua ya mwisho. Filipo mezingua. Lambe tuondole. Kete za bure tu. Zabule. Shamwambia. Ona sasa anachofanya. Ni aje mwanangu? Kama kaa. Sima huko. Kama kawaida. Mwanangu mbona unapigia hiyo mwanangu? Kama kawaida. Dole mwanangu. Mwanangu sema nini? Watu tumekomalia ndani kwa ndani. Mwanangu nataka kuniua mwanangu. Mwanangu sasa sikieni. Kama mnavyonijua, mimi nawaleteaga habari na kupita. Chao nyewe mnasemaje wanangu? Ndio hivyo mwanangu. Kwa sasa hapa nina habari mpya. Nasikia eti Mambavu bwana ametangaza kandoa bwana. Au si? Aisee mwenzetu huyo. Mambavu. Ni kigodoro, yani ni umu tu. Acha wewe. Umu tu, oya. Sasa je, oya. Ni umu tu wewe. Oya ni umu tu. Oya. Hiyo taarifa ni kama nilisikia na mimi mwenyewe pia. Ila kwa wewe mwenyewe umekuja tena ukasema tena. Babu yani hiyo ni umu. Sasa nasikia sasa. Sasa sikia ni wape kitu sawa. Sasa kigodoro mimi nakisubiri kwa nini nikikipata mwanangu? Madam ni umu. Nenda kila kichina umu. Au sio? Mwanangu anapiga sana. Mwanangu mimi sio mkaje, si unaelewa? Kwa sababu mimi mwanangu ila msisahau mwendo wa au sio? Haina noma. Tunashukuru kwa taarifa. Samahani mpenzi, jana ulivyonipigia simu nilikuwa na baba, ndio maana nikakukatia simu. Samahani. Usijali mpenzi wangu. Jana nimekutafuta kweli na nilikuwa na uhitaji wa kuonana na wewe. Pole mpenzi. Ila ndio hivyo kama nilivyokuambia. Jana nilikuwa na baba. Samahani. Hata usijali mpenzi. Haina hataja ya samahani. Vipi leo unaweza kaja maskani? Sawa mpenzi wangu James, usijali. Ila ngoja niangalie kama nitawahi kumaliza kazi za nyumbani alafu nitakucheki kwenye simu. Ngoja nikwambie kitu Vivian. Mimi nakupenda sana. Utafurahi kama utafika. Sawa, nitajitahidi. Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuwa